Mbezi siku ya leo ninakuja kwenye showroom mpya ya Classic Finishes ambao ni wasambazaji wakubwa wa mkeka wa mbao. Kila siku wanaongea kuhusiana na mkeka wa mbao na wengi wanauliza ni nini. Hii ni aina ya floor ambayo huwa inawekwa chini kwenye nyumba, either juu ya tiles, juu ya simenti ya kawaida ama popote pale, na inaleta muonekano mzuri sana kwenye nyumba na ni kama aina mpya ambayo ndio kama style mpya ya kwanza. Yaani nyumba yako kama una mkeka wa mbao kama unaweza onyeshe. Hata hapa ni mfano mmoja mzuri sana wa mkeka wa mbao, onyeshe tu chini waone kwa mkeka ambao unakaaje. Nafikiri ninaona, lakini kuna design tofauti kama ambavyo unaziona hapa. Hii ni moja kati ya design ambayo iko chini, lakini hii hapa rangi unayopenda. Hii unayoiona hapa, kuna hii ambayo ndio hii, lakini kuna hii ambayo inapendeza kukaa kwenye master madrasa popote pale, lakini hizi nyingine zote unaweza kuziweka kwenye madukani, kwenye nyumba ama popote pale mkeka ambao unakaa. Tuko na Eda ambaye yeye ndio mmiliki wa Classic Finishes, atatuelezea mkeka ambao ni nini na pia unawekwaje. Okay, asante. Mkeka wa mbao ni vinyl flooring, almaarufu mkeka wa mbao. Mkeka wa mbao ni trademark, unajua? Watu wengi wanauliza kwani mkeka wa mbao, yaani why? Kwani mliita mkeka wa mbao? Kama jinsi zinavyoonekana hivi juu, zina muonekano wa mbao, lakini tunapoweka chini tunatandika kama mkeka kwa kutumia glue, ndio maana tunasema mkeka wa mbao. Mkeka wa mbao unakaa sehemu yoyote, lakini trust me, lengo kuu la mkeka wa mbao ni kukondolea ile gharama. Wateja wetu wanajua na watazamaji kwamba umejenga nyumba yako iko kwenye hatua ile nil, kile sakafu yake unaweka mkeka wa mbao moja kwa moja, lakini kama hapa tumepanga sisi ni frame, tumepanga kwa mtu, kwa hiyo tumekuta ameshaweka tiles na sisi tumeweka mkeka wa mbao moja kwa moja. And trust me, siku tunahama tunahama nao. Sasa you can imagine, hiyo ni faida nyingine ya mkeka wa mbao. Faida ni nyingi sana sana, kikubwa tuwakaribishe kwenye showroom yetu mpya. Lakini pia haiharibu tiles, maana mwingine anaweza akajiuliza kwamba sasa nikiweka juu tiles wakati wa kutoa haitaharibu. Haiharibu tiles kabisa, yani mwekaji wake mwenyewe anajua jinsi gani anaweka na anaweka vizuri kwa ufanisi wa hali ya juu. Design ndio kama hizi ziko nyingi sana, nyingine ni hizo, na sio kwamba ni mkeka kama mkeka. Hii ni floor kabisa ambayo inakaa chini, haiharibiki, unaweza kuweka hata miaka na miaka kama vile ambavyo tiles inakaa. Lakini tofauti yake ni kwamba hii ina muonekano mzuri sana wa kisasa na ina faida nyingine nyingi sana. Haina utelezi kama una watoto, haiweki vumbi, yani kiufupi, this is perfect for your house. Lakini mbali na mkeka wa mbao, Classic Finishes wana bidhaa nyingi sana kama ambavyo unajua. Kama uko kwenye hatua ya finishing, naweza nikakwambia hawa ndio watu sahihi, kwa sababu watakupa muonekano wa chini, wa juu, popote pale kwenye nyumba yako. Na hii hapa ni moja kati ya muonekano mpya ambao kama style kwa sasa inaitwa wall panel. Wall panel ni hizi hapa ambazo zinakuwa kama, unaona, unaweza kuweka nyuma kwenye, what is it called, kwenye labda kwenye stand ya TV kama hiki, lakini kwa mwingine unaweza kama kuweka chumbani. Chumbani katika maana ya unaweka nyuma, alafu kuna chako na kuweka mbele, lakini unaweza show mzuri. Wengine wanaweka jikoni, lakini wengine wanaweka kwenye maduka, na hata hawa pia wameweka kwenye maduka. Njoo ni kuonyeshe kwenye hili duka lao, yani kwenye ile stand ya the reception ama popote, you can see, unaiona jinsi ambavyo ipo. Sasa hii ni unaweza kuichukua kwa mbali ili mtu aione yote. Hii ni wall panel ambazo ziko za aina tofauti. Ni moja kati ya rangi, lakini wana rangi tofauti kama ambavyo unaona. Kuna rangi hii kama ya mbali, kuna hii ambayo ni nyeupe. Mimi mwanzo nilikuwa napaka rangi, kumbe ni this design ambazo ni tofauti, na kuna hii hapa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajichagulia ipi ambayo unaitaka. Lakini vile vile wana skirting. Skirting ni hizi ambazo zinakaa, subiri mtaalamu hapa atueleze. Hizi ni different skirting, yani achana na mambo ya kizamani. Umeweka mkeka wako ambao vizuri, weka na skirting ili kufanya ile finishing ya nyumba, kwa sababu nyumba ni finishing. Waeleze kidogo kuhusiana na yes, hizi hapa ni skirting za kisasa, ukiachana na zile za kizamani kama zile za mbao ambazo zinaoza. Hii haiozi wala hailiwi na mcho, na pia ina urefu wa futi 8. Kwa hiyo inaenda kuchukua eneo kubwa refu. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, uwe na umeweka mkeka wa mbao au kama ulikuwa umeweka tiles, ulikuwa umeweka tarazo pembeni, ujaweka kitu chochote, finishing nzuri bora ya kuvutia ni skirting zetu za kwa sasa. Kuna rangi nyingi sana, rangi zipo nyingi sana, ukitaka brown, ukitaka white kabisa. Kwa hiyo zote zinakaa sehemu yoyote, una ofisi, una nyumba ya makazi ama popote, skirting zetu hizi ni muhimu sana. Tunachokifanya kwamba tunafanya hizi mold, then
tunachukua zile rangi zetu za pamba belka cotton paint, tunakufanyia design kama hizi. Kwa hiyo una saloni ama nyumba ama sehemu yoyote, reception, front desk pale pembeni, unaweza kupatiwa rangi hizi, ni nzuri, zinavutia. Kwa hiyo mteja ama nyumbani mtu umezipaka, zinakuwa zina muonekano mzuri sana. Na uzuri, hizi rangi hazina kemikali wala harufu. Kwa hiyo hata kama ukipenda unazipaka. Yes. Yes. Hiyo unazipaka hizi belka cotton paint. Baada ya kuweka hizi mold, hizi belka zinakuwa zina shida kubwa. Nawaambie sio lazima uweke rangi. Mwingine anaweza kutaka hizi kwa rangi yake ya kawaida. Still unaweza kufanya na ikawa ndio. Yes. Sawa rangi ya kawaida kabisa. So everything unapata hapo basi finishing Tanzania. Showroom yao iko Mbezi ya chini, karibu na unasema Mwai kibaki road. Mwai kibaki road. Kuna mafremu mapya mengi sana. Ukija hapa unaweza kupata kila kitu ambacho hujawahi kuwaza kama utakupata. Mkeka wa mbao, wall panel, skirting, lakini hata hizi molding pia utazipata. Acha nikupitishe kwa mara ya mwisho. Yes, kwenye molding pia dazama labda tunakuelezea kidogo. Yes, hizi hapa pia ni tumeleta molding ambazo zinakupa wewe nafasi. Zamani kulikuwa tunaenda kununua zile pega ambazo zimefiatuliwa kabisa, lakini sisi tumekuletea maumbo kabisa ambayo yanakupa nafasi wewe kwenda kuzalisha moja kwa moja kwenye uwanja wako. Kwa hiyo kama una sehemu ya kupumzikia ama sehemu ya kuegesha gari, unaweza kununua modi yoyote hapo ukaenda kuzalisha. Kikubwa tu uandae eneo lako vizuri, liwe level, uwe na simenti na mchanga, basi unapata kitu kilicho bora. Sawa sawa. Thank you so much. Lakini zaidi jamani, mkeka wa mbao. Mkeka wa mbao unaonekana vizuri sana. Angalia hii jinsi ambavyo inaonekana. Hapa tu ni kwenye duka na hauchaniki. Usiseme kwamba labda utachanika au uchaniki, unatembea na viatu vyovyote unavyohitaji, unaingia maji na uweza kuweka chooni, bafuni, jikoni, kwenye nyumba nzima, chumbani, dukani, popote pale. Muonekano wake ni wa kisasa na mzuri. Thank you so much till next time. Karibuni sana Classic Finishes Limited aka Mkeka wa mbao hapa Mbezi Beach. Nafikiri ukiangalia kwa nje utaelewa nazungumzia eneo gani.